na Bwana nazidi kuongea. Kwa sababu kutakuwa kama na mlipuko wa ugonjwa wa ajabu ile utazima tena. Tuombe magonjwa ya ajabu ambayo yanatumwa kwa ajili ya kujaribu kuangalia demography ya au database ya ulimwengu inakaa. Kuna watu wajinga wana kwa wachache wanaweza kufanya hivi vitu. Na wanatuma hivyo vitu kama wakati ule wa corona. Watajaribu sana yeye jaribu kuanza mwaka huu. Wanapochindwa itakuja mwaka unaokuja. Ndugu wananchi, kwa niaba ya mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu, naomba nitoe taarifa ya kuenea kwa ugonjwa wa maambukizi ya kirusi kwenye ngozi ya juu ya jicho, conjunctiva, au kwa kitaalamu inaitwa viral conjunctivitis. Mnamo tarehe 13 mwezi wa kwanza 2024, wizara ilipata taarifa kupitia vyombo mbalimbali vya habari kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa macho kuwa mekundu. Taarifa hii ilitokea hasa katika mkoa wa Dar es Salaam, na wagonjwa wachache walioweza kuhojiwa waliweza kutaarifu kuhusu macho kuwa mekundu, macho kuwasha, machozi kupita kiasi, maumivu ya macho, kichwa, mafua na kuvimba kope. Lakini pia macho yalibadilika na kuwa mekundu na kuogopa mwanga. Wizara imefanya tathmini ya taarifa kutoka katika mikoa mbalimbali, na kwa sasa tunaripoti kutoka mikoa minne ya Dar es Salaam, Morogoro, Pwani na Dodoma. Ni kweli kwamba kumekuwa na ongezeko la visa vya macho mekundu. Kwa ni wazi kwamba kuna ongezeko la visa vya macho mekundu ambalo kwa lugha za mtaani labda niseme wanasema red eyes au Nairobi eyes. Lakini kwa jina la kitaalamu inaitwa viral kerato conjunctivitis. Wizara imeona itoe taarifa ya uchunguzi ambayo kwa uchunguzi wa awali imeonyesha kwamba huu ni ugonjwa wa goroli au tuseme ngozi ya juu ambayo inafunika goroli la jicho, ambayo kwa kitaalamu kama nilivyosema inaitwa viral conjunctivitis. Haya ni maambukizi ambayo husambaa kwa kasi. Kiukweli ni maambukizi ya virus, na maambukizi ya virus huwa hayana tiba mahususi, ila yana pona yenyewe baada ya wiki mbili mpaka sita kutegemea na mgonjwa kwa mgonjwa. Lakini tuna wajibu wa kuelimishana kuhusu dalili na njia za maambukizi ili kuweza kupunguza idadi ya visa na kukata mnyororo wa maambukizi. Kwa hiyo